si Hispania, hapa si Ujerumani, hapa ni Kenya, na tuko ndani ya Kenyatta, maeneo ya Kisumu. Anafaa kupewa heko na pongezi ya hali ya juu. Mlinda mlango nambari moja wa Junior Stars amejituma zaidi, Ibrahima Gonzala, mzaliwa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2005 na nyota wa Kakamega Homeboys. Anafanya kweli kwa mikwaju miwili, akaokoa tuta lake kijana ambaye ni Said, akaokoa tuta lake Sharifu Wilson. Mwisho wa siku Cleo Malala anapata raha kweli ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta. Mambo leo aliweka chini kwa chini, lakini alikuwa yuko macho sana Anthony Mpemba. Lakini mwisho wa siku kijana Sifa Sowor anaituma Kenya Junior Stars finali ya makala ya mwaka huu, finali ambayo itapigwa siku ya Ijumaa papa hapa Estadio de Jomo Kenyatta. Mambo leo kaunti ya Kisumu dhidi ya Uganda itakuwa ni moja kati ya finali hiyo. Finali ananyanyuliwa juu zaidi kabisa Ibrahimu Wanzala, angalia afande anasema pia imepigwa kulikweli na raha na burudani kabisa. Mashabiki wa Kenya, mashabiki wa Kenya wanakubali kwa mashughuli imepigwa. Yani hadi kufikia sasa Kenya haijapoteza mchezo wote. Wanaingia kwenye finali kibabe zaidi. Wanaitoa Tanzania kwenye nusu finali. Na wanafunga penalti za nne. Tanzania wanafunga penalti tatu baada ya dakika 120. Bila. Lakini Kenya rasmi wanapoteza.